JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate story, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya JetX Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa. Na kukumbusha tu, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Ebane, unaambiwa story kubwa ni baada ya klabu ya Simba tu kupoteza mchezo wake dhidi ya klabu ya Mbeya City, mchezo ambao Ponong aliweza kufanya vizuri zaidi kwa upande wa Mbeya City na kuifanyia klabu yake Mbeya City kupata ushindi mzuri zaidi mbele ya maguji hao, nazungumzia klabu ya Simba. Sasa moja ya posti ambayo imepatikana ni posti ya mchezaji Chama ambayo imeonyeshwa kwamba Chama akiwa katika huzuni nzito zaidi, lakini akawa kama mwenye kuzuga hivi na kuchezea kama anachezea simu. Watu wengi bwana ya hii posti wamekuwa wameijaji zaidi, mbona jamaa amekaa vibaya, inakuwaje kama wamekuwa dhofu hali na hali ambayo imejitokeza baada ya timu hiyo kufungwa. Sisi tukaona si vibaya tukuletee hii picha ambayo imepigwa, picha mnato ya kikimonyesha mchezaji huyu Clotus Chama, moja ya wachezaji ambao ni wakubwa zaidi katika klabu ya Simba, lakini pia vile vile ni moja ya usajili ambao umekuwa wenye kuleta hamsha. Ni kipi ambacho unaona kinakwenda kujiri katika michuano ya kisoka hapa hapa Tanzania, NBC Premiership? Mimi nakukumbusha basi usisahau kusubscribe, bonyeza alama kengele ili mradi ufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri. Bye, ciao.